Unamkumbuka huyu kwenye usaili mwaka jana? Ajaji mwenye ananifagilia kwa kuhusu wani kukukuniona minavokamua. Jinsi gani nao furahi, jinsi gani yani arusha hapa, navocheza. Je, mwaka huu atafua dafu? Furahi kila kinipe ham, na mimi nijisikie mwanadamu. Nifanye kukubewa mambo ya webu kide ya ukam. Autaki yata kunipa salam, basi tu nifuru tukacheze shikide. Nipe ham, na mimi nijisikie mwanadamu. Nifanye kukubewa mambo ya webu kide ya ukam. Autaki yata kunipa salam, basi tu nifuru tukacheze shikide. Ali shikide, mama sema shikide.